Wote wamefanya wangu. Mege, kuna hivi ya. Kwanza nipige picha. Unaona nikukambia upanguze hapa. Ukasema ati ni kama kuna kitu. Hakuna kitu mimi nilikuwa nakuficha. Nilikuwa nataka tupa kuipa safi. Sikuwa najua kama kuna mtu atakuja. Si ulisikia kipiga simu usiku? How do you do it?
Faith, siumechezo katosha? Siumechezo katosha? Sasa mtakuja Monday, sindiwa? Monday mtakuja? Monday? Paka Thursday. Friday sitakuwa. Kwa nafasi ya kwenda nyumbani. I hear you are so excited to go to the village. Ah, when the village, when the uko? Sitakuwa ndani ya Bali. Nana. Kuna mfuko yenye imetengenezwa huko kwa hawa wazungu. Kwa mgongo niwezi ibiwa. Simu inaekelewa hapa hivi. Kama unakuta simu yenyewe inajicontrol, inapiga, inampiga, inapiga mbele, inapiga, unakuta inapiga all directions. Alafu ina combine videos hivi hivi. Inakuja inakuwa one full big video. Thank you.
That's a video. Bye.